Huyu ni Phil Shapiro. Nina furaha leo kuzungumza na Dey Al Muhammad, ambaye ni mtengenezaji filamu mwenye shauku hapa katika eneo la Washington DC. Na yeye ni muundaji wa mfululizo wa filamu unaitwa Renegades, ambao utaonyeshwa wikendi hii katika kituo cha Kennedy na kisha itaonyeshwa kwa ukamilifu wikendi hii na kisha kuonyeshwa kila wiki kwenye PBS mwezi Oktoba. Dai, ni furaha kukutana nawe. Tuambie kidogo kuhusu mfululizo huu ulivyokuja kuwa. Bila shaka, ningependa hivyo. Renegades ni mfululizo wa filamu fupi tano zenye muda wa dakika 10 hadi 12, na kwa kweli zimeundwa kwa ajili ya hadhira ya kidijitali. Na wanachofanya ni kuonyesha maisha ya watu mbalimbali wasiojulikana sana katika historia wenye ulemavu, na hasa kuchunguza michango yao kwa jamii ya Marekani na vipengele hivi vya kipekee vya utamaduni wa ulemavu. Na hivyo sehemu ya hilo ni ukifikiria mmoja kati ya W1 leo nchini Amerika ana ulemavu, na ikiwa utaanza kuangalia familia ambazo zina mwanachama mwenye ulemavu, inashuka hadi moja na inakuwa ya kawaida zaidi kuwa moja kati ya tatu, sivyo? Na tunazungumzia mambo, unajua, tunafikiria kawaida kuhusu watumiaji wa kiti cha magurudumu au watu ambao ni vipofu au viziwi, lakini pia tunazungumzia mambo kama hali za muda mrefu, HIV na ukimwi, MS, kisukari. Na kile kilichopo ni kwamba ukifikiria jinsi tulivyo hadithi kuhusu ulemavu na kuhusu hiyo kama jamii, mara nyingi ni hadithi ya huruma, au kuna kipengele kingine cha kushinda, kama vile janga kubwa lilinitokea na sasa nimeweza kulishinda, na maisha yangu ni, unajua, bora zaidi kuliko yalivyokuwa awali. Na ukweli ni kwamba hakuna hata mmoja wao anayewakilisha watu halisi. Na hivyo, moja ya mambo tunayotaka kufanya ni kuhadithia hadithi za kushangaza na za kufurahisha, unajua, ili kukamata vipengele vya nguvu vya jamii hii. Na kama tu tunavyokamata vipande vya historia ya wanawake au historia ya wachache wa kikabila na kabila, ulemavu ni sawa, na hivyo ndivyo hasa Renegades ilivyo. Nina uhakika kwamba mfululizo wa filamu utakuwa wa kuvutia sana kwa walimu na maktaba. Nilikuwa nasoma katika maktaba ya umma ambapo ninafanya kazi katika Tacoma Park. Kulikuwa na mwanamke, nadhani kutoka Uingereza, aliyeandika kitabu kuhusu ulemavu, na kilikuwa tu cha ajabu. Imefungua akili yangu. Inanisaidia kufikiria mambo. Inanipa fursa ya kuepuka kuweka mguu wangu mdomoni. Ni vizuri kidogo kumaliza siku bila kuweka mguu wako mdomoni, unajua. Hivyo inaniwezesha kuwa na ufahamu zaidi na kujisikia vizuri na furaha kuwa katika ulimwengu wenye watu wenye ulemavu. Bila shaka, na kama nilivyosema, tunataka kukamata eneo lote. Hivyo tulifanya majaribio mwaka 2021 na tulizungumza kuhusu Kitty O'Neill. Na alikuwa mwanamke jasiri wa kufanya stunts na mbio, na kwa zaidi ya miaka 30, katika sehemu kubwa ya miaka ya 70 alishikilia rekodi ya kasi ya ardhi kwa wanawake. Na nitawaambia watu, nilibainisha kwamba alishikilia rekodi ya kasi ya ardhi kwa wanawake kwa sababu alifanya mbio hizo za kwanza katika jangwa la Albert huko Oregon, na alipitiliza rekodi ya zamani kwa zaidi ya maili 100 kwa saa. Na kisha walimvuta kutoka kwenye gari kwa sababu walikuwa na hofu kwamba angeweza kuvunja rekodi za wanaume. Na hivyo si tu kwamba alikuwa mbio ambaye alishikilia rekodi ya wanawake, alikuwa pia mwanamke wa majukumu ya hatari. Alikuwa msaidizi wa majukumu ya hatari kwa Linda Carter, ambaye alikuwa Wonder Woman, na kwa Lindsay Wagner, ambaye alikuwa mwanamke wa Bionic, na alifanya yote hayo. Kifo. Oh, hapana. Na hivyo hakuna anayefikiria kuhusu ukweli kwamba guess what he ni. Kuna mwanamke wa ajabu, unajua, jua la shetani ambaye alikuwa kipofu. Mimi nadhani hizi ndizo aina za hadithi tunataka. Nilitaka kuziteka kwa sababu si hadithi zako za kawaida, ni watu ambapo unawaangalia na unakwenda, sawa, hiyo ni ya kupendeza. Na hizo ndizo sehemu na hadithi ambazo tunakosa. Kweli, kweli. Kuna mwanamke huko Baltimore. Na ana kama patenti 300. Yeye ni mwanamke mzuri mdogo, mama mchanga. Nadhani ana kama miaka 40, labda 45 kwa kiwango cha juu. Hata hivyo, ana kama patenti 300 katika IBM. Na kisha IBM inasema yeye ndiye mkurugenzi mtendaji wa IBM.
Mfanyakazi, mwanamke mwenye hati miliki nyingi zaidi. Nilisema, unajua, subiri tu, utaondoa hiyo kitu cha mwanamke, kwa sababu yeye tu anaendelea kuunda vitu vipya na kama kuna mtu yeyote anayeamini anaweza kumzidi, wanapaswa, unajua, kuangalia kwa makini sana kuhusu nafsi zao, unajua, kuhusu wao wenyewe, kwa sababu yuko mbele, ana hotuba nzuri ya TED. Mwanamke, mwekezaji kutoka IBM, anaishi Baltimore. Na kisha, niambie, nadhani ulikuwa unaniambia kuhusu Docs in Progress. Je, ulifika Docs in Progress huko Silver Spring? Ndio, kwa kweli hivyo, amini usiamini uandishi wangu wa filamu ulianza. Nilikuwa nimeandika kabla ya kufanya hadithi fupi na riwaya. Na kila wakati, unajua, unakutana na hadithi ambayo haitafanya kazi kwa kitabu. Na ilikuwa hadithi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hakuna anayetaka kusoma kitabu kingine kuhusu vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na nilifikiria ingekuwa nzuri kufanya kama filamu. Na hivyo wazo lilikuwa, je, naweza kufanya hivi katika filamu. Sasa, kama mtu kipofu, sawa, mimi na mbwa wangu wa mwongozo. Najiuliza, ni nani atakayenichukulia kwa uzito kusema, nataka kuongoza filamu. Na kwa kweli, nilijiandikisha na kuchukua darasa la utengenezaji filamu katika Docs in Progress. Na nilitembea ndani humo. Na hakukuwa na swali lolote, kuhusu uwezo wangu wa kufanya hivyo. Ilikuwa ni wazi kwamba, hatujui jinsi, lakini tutapata suluhisho. Ilikuwa kweli jambo lile lile nilipokitembea kituo cha wanawake katika filamu na video. Tena, nilitembea ndani, mbwa wangu, swali, kama nilihusika au la, bila shaka nilihusika. Ilikuwa tu, oh, vipi unafanya hivyo, na nilikutana na hamu na nia ya pamoja ya kushiriki. Na hivyo walikuwa na hamu nami kama mtengenezaji filamu, badala ya kuwa na wasiwasi kuhusu kile ningeweza, na nisingeweza kufanya. Na hivyo kutoka darasa langu la kwanza katika Docs in Progress ilitokea trailer ya filamu yangu ya kwanza, The Invalid Core. Na kisha kutoka kwenye mkutano wa wanawake katika filamu na video, baada ya kumaliza filamu niliweza kukutana na Kate Pearson huko Maryland Public Television. Na wao ni wafuasi wakubwa wa watengenezaji filamu wa hapa. Na filamu hiyo ilionyeshwa kwenye televisheni ya umma. Kwa hivyo, katika njia nyingi, ninaweza kusema kwa uhakika kwamba kazi yangu inatokana na mashirika kama Docs in Progress, Women in Film and Video, na msaada wa watengenezaji filamu wa hapa. Na hapo ndipo kila kitu kilianza. Na kutoka hapo, ilikuja ujasiri wa kujenga mawazo makubwa zaidi. Hiyo ni mzuri. Nilikuwa na fursa ya kukutana na Erika, ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa Docs in Progress. Yeye ni mwandishi wa vitabu na alitoa hotuba ya kuvutia kuhusu kitabu chake mwezi mmoja tu uliopita huko Greenbelt, Maryland. Hapo ndipo anaishi na alikuwa katika maktaba ya umma. Hivyo, nilipata hamu mpya kuhusu Docs in Progress. Alianzisha pamoja na wengine na kisha, nadhani aliondoka baada ya miaka kama 10. Ni kazi mingi sana. Nadhani alikuwa mkurugenzi mtendaji nilipokuwa nikichukua masomo yangu. Je, ulifanya? Ndio. Ni mtu ambaye ni rahisi. Kumpenda ni rahisi kumpenda. Na alikuwa na hadhira iliyovutiwa sana kwa ajili ya mazungumzo yake kuhusu kitabu. Katika maktaba, alitoa mazungumzo hayo kwa kama sana nusu, na wakati huo, muda ulipita haraka. Ni kitabu kizuri. Ndio, umesoma, umeona kitabu kuhusu ujasiri wa ubunifu. Ndio, ni kitabu kizuri sana. Ndio, nilisoma, ndio. Je, kuna jambo lingine unalotaka kuongeza kuhusu hilo? Naweza kujua ni vipi uzoefu wako katika mfumo wa maktaba za umma? Kwa kweli, ni shabiki mkubwa wa maktaba. Mimi ni shabiki mkubwa wa maktaba. Nimeoa mkataba. La, hapana. Hivyo, katika njia nyingi, maktaba ya umma ni mojawapo ya taasisi zisizodhaminiwa lakini zenye nguvu zaidi tulizonazo katika nchi hii. Fikiria kuhusu wazo hili, ni mahali ambapo unaweza kupata maarifa bure. Na hatuzungumzii tena kuhusu vitabu, sawa. Hizi ni sehemu ambapo kuna vitabu. Vitabu vya sauti, filamu na sinema. Ni maeneo ambapo unaweza kupata ufikiaji wa kompyuta na wifi. Katika maeneo ya vijijini, hapa ndiko kituo, sawa. Kuna maeneo ambapo watu wanaweza kukusanyika na kuwa na vikundi vya ndani na mikutano.
Kuna maktaba ambazo zina maeneo ya kutengeneza. Kuna maktaba ambazo zimepewa sehemu ya nafasi yao kwa ofisi za ajira ambapo watu wanaweza kupata msaada wa kuboresha ujuzi wao au kutafuta kazi. Sivyo? Kwa hivyo, katika njia nyingi wamekuwa mahali kuu ambalo linaweza kutoa huduma nyingi, hasa kwa watu ambao huenda wasiweze kuzifikia au kuziweza katika mahali pengine au kwa njia nyingine yoyote. Na kwa njia nyingi waziwazi, hii itafanya maktaba kuwa na nguvu sana, lakini kwa njia nyingi pia zinapewa dhamani ndogo, hazitambuliki vya kutosha, na zinafadhiliwa kidogo kwa kile wanachofanya. Hapa Maryland tuna maktaba yenye nguvu kwa ajili ya watu wenye ulemavu, sivyo? Ndiyo, kweli. Ni nzuri sana kwa kweli. Nimekuwa huko na nimeona kwamba Maryland ina moja kwa sababu nimepata vifaa vya sauti kutoka huko. Lakini ile ya Washington, D.C. pia ni nzuri sana kwa sababu nimekwenda kwenye ile ya Milk na nimeona vifaa vingi, ndiyo, maktaba ya Milk. Nimevutiwa sana na uangalifu wa mkusanyiko wao na ubora wa wafanyakazi wao. Na wanafundisha mambo kila wakati, unajua, washa za bure kuhusu hili na lile na mengineyo. Hii imejikita kweli. Na nadhani mfululizo wako wa filamu pia ni hii ni jaribio la kama hebu tuingize ulemavu kama vile tuingize. Ni sehemu ya maisha yetu, ni sehemu ya maisha ya kila mtu. Ikiwa hujakuwa na ulemavu sasa utakuwa. Ndiyo, ndiyo. Ipo, pale. Na ni sehemu kubwa ya kile tunachofikiria kama maisha ya Kiamerika, sivyo? Na Kitty O'Neill ni mfano mzuri wa kuzungumzia rekodi za kasi ya ardhi. Na kuzungumzia jinsi wazo la Wonder Woman lilivyoenea nchini. Sivyo, na yeye alikuwa sehemu ya hilo. Na vivyo hivyo kwa watu wengi wengine tulionao. Na umesema jinsi hii itakavyokuwa na manufaa katika madarasa, na moja ya mambo tuliofanya ni kushirikiana na kitengo cha media ya kujifunza CHUPS. Na kwa kweli wanajenga mtaala kwa ajili ya darasa la 9 hadi 12 pamoja na maswali ya majadiliano na dhana ambazo zinaweza kufanya kazi na filamu ili kuwasaidia vijana. Ndiyo, nadhani njia ya kufanya kazi ni kuwa na filamu, kisha kuwa na vifaa vya kujifunzia vinavyotolewa kwa walimu na walimu na shule. Wanahitaji tu kujiunga, hawahitaji kuwa, hii sio mzigo katika swala la kazi mpya. Wanasema tu, hey, unajua nini, tunajiunga. Ndiyo, na wazo ni kwamba umejengwa ili kuendana na mtaala uliopo, kwa sababu tena tunapozungumzia kujifunza historia na uraia na mambo kama hayo, hiyo ni sehemu ya ulimwengu wenyewe. Ni kwamba hatujawahi kufikiria kuhusu ulemavu. Mwanahistoria Douglas Bainton alikuwa akisema kwamba ulemavu upo kila mahali katika historia, mara tu unapoanza kuutafuta, lakini hauonekani kwa wazi katika historia tunazoziandika. Na hivyo, nadhani moja ya mambo tunayojaribu kufanya ni kuiandika katika historia hizo. Si kwa sababu ya mwelekeo wowote wa kisiasa au ajenda yoyote, bali kwa sababu ilikuwa hapo. Na ndicho tunachotaka kufanya, na jambo ni kwamba kwa sasa kuna upungufu wa hilo katika mfumo wa elimu ya umma. Kulikuwa na utafiti uliofanywa mwaka wa 21 au 22, na kimsingi katika shule za K-12 kote nchini, zaidi ya 50% ya walimu waliojibu walisema kwamba, unajua, hawajawahi kufundisha somo au sehemu ya somo ambayo ilihusisha moja kwa moja jambo lolote kuhusu ulemavu. Na kisha kama 36% nyingine hivyo, sasa tuko zaidi ya 80%. Walisema kwamba walifundisha tu labda mara moja au mbili kwa mwaka. Na kati ya wale waliokuwa wakifanya hivyo, 80 walisema walilazimika kuunda mipango yao ya masomo nyumbani kwa sababu hawakuweza kupata vifaa popote. Na hivyo hii ni njia yetu ya kujaribu kutoa hiyo. Je, ilikuwa ngumu kuchagua filamu? Ilikuwa kwa sababu kuna watu wengi wa ajabu, mara tu unapoanza kutafuta unapata. Watu zaidi kama ni wangapi walikuwa wamesikia kuhusu Kitty O'Neill, mmoja wa wengine ambao ni wa kwanza kuonyeshwa tarehe 1 Oktoba, ni Judy Lynn Delray. Na huyu alikuwa mwanamke mwenye ulemavu wa ukuaji, ambaye alirekebisha ulimwengu wa sayansi ya kufikirika. Alikuwa mhariri, na alikuwa, unajua ni nani aliandika kitabu, sivyo? Mwandishi, na huenda unajua mchapishaji, lakini hakuna anayelipa kipaumbele. Ni nani? Mhariri wa kitabu. Lakini nikikuambia alihariri watu kama Arthur C. Clarke, Isaac Asimov, Philip K. Dick,
alikuwa pia mhariri wa riwaya hii isiyojulikana ya filamu inayoitwa Star Wars. Wao kwa kweli alisikia kuhusu hilo kabla ya filamu kutolewa, akanunua haki zake. Na walitoa kitabu hicho miezi kadhaa kabla ya filamu hiyo kutolewa, kwa sababu alijua kwamba ingekuwa kubwa. Na unajua alipoanza. Kwanza unajua sayansi ya kufikirika ilikuwa aina fulani ya Nietzsche. Unajua alizaliwa mwaka 1943. Na hivyo, wakati huo ilikuwa ni jambo dogo tu. Na sasa ukitazama wazo la sayansi ya kufikirika na fantasia linapatikana kila mahali, sivyo? Nadhani hadi mwezi Julai wa mwaka huu, kama filamu 8 bora kati ya 10 filamu zenye mapato makubwa zaidi zilikuwa za fantasy au sayansi ya kufikirika kwa namna fulani. Na hivyo ndivyo alivyofanya, na Delray Books, ambayo inaitwa kwa jina lake, ikawa moja ya wachapishaji wenye nguvu wa sayansi ya kufikirika na hadithi za kufikirika. Na yote haya ni kazi ya mwanamke mmoja. Na jambo ni kwamba mimi ni kama sikuwa najua hilo, na mimi ni shabiki mkubwa wa sayansi ya kufikirika, na ni ajabu kufikiria kuhusu athari ambazo baadhi ya watu hawa wanao. Hivyo yeye ni mfano mwingine wa aina ambayo huwezi kufikiria. Ninavutiwa, unajua, kama filamu hizi zinapatikana pia kama sauti ya kitabu ambayo najua. Hivyo sivyo, kwa sasa tumeanza tu na filamu fupi zinayo maelezo ya sauti, hivyo hiyo inapatikana. Hiyo ni mzuri, kwa sababu nadhani ili kufikia hadhira kubwa zaidi, itakuwa vizuri kuwa na vifaa hivi vinapatikana kama podcast au mahali ambapo watu, familia zinaweza kusikiliza wakati wa safari ya gari, wakati wa likizo, kama ni kama, hey, tuko likizoni, kwa njia, hebu tusikilize mambo fulani, unajua, ndio. Pia kuna uwezekano wa mazungumzo ya kuvutia. Wakati familia ziko kwenye gari, na wazazi wanaweza kuwa na muda zaidi wa bure kuliko wangeweza kuwa nao katika wiki yenye shughuli nyingi za kazi. Hivyo ni kweli sana. Ndiyo, la, nilikuwa nasema, si kwamba tulikuwa tumefikiria bado. Hivi sasa tunaanza tu, na kama nilivyosema, ni hizi filamu fupi tu, na nadhani kile tunachotarajia ni kuwafanya watu wawe na hamasa kuhusu wao, kwamba wengine wataenda, hey, labda tunapaswa kuchunguza watu hawa zaidi. Labda baadhi yao wanastahili wasifu kamili ili kuweza kuingia kwa undani na kutambua athari zao. Ni ya kuvutia sana. Asante sana. Miko hapa na Day Al-Muhammad katika eneo la Washington DC, na nadhani matangazo yatakuwa ya kitaifa, sivyo? Kwenye PBS. Ndiyo, unaweza kuipata kwenye tovuti ya PBS. Tafuta chini ya American Masters Renegades. Oh, napenda American Masters. Oh, hebu niambie, hiyo ni bora zaidi kwenye televisheni, unajua, American Masters. Napenda mfululizo huo. Asante sana. Mpaka wakati mwingine. Kwa heri.